Siku nyingine tunapatana pande za maeneo ya Mwatama, ambapo leo hii bana tumebarikiwa kuwa na Mr. Peter Kenga Mupe ambaye ni founder na CEO wa Ustawi. Hili ni moja ya shirika la kijamii ambalo limekuwa mstari wa mbele sana kusaidia mambo mengi sana ya kijamii, na hapo mengi ambao unapaswa kuyajua kuhusiana na shirika hili, iwe ni kusaidia jamii, kusaidia vijana, kusaidia wamama, yote tutakuwa tunasikia hapa, lakini pia mengi zaidi kutoka kwa Mr. Peter mwenyewe. Inakuaje bro? Salama brother. Uko fiti? Uko fiti sijui wewe. Unajua mimi nimetaja tu Peter Kenga, lakini najua kuna ile profile ambayo kuna wanaotutizama wanatamani waijue. Peter Kenga ni nani? Peter Kenga ni kijana tu mwenye amenukia katika hapa Rabai constituency. Alisoma hapa Rabai, shule inaitwa za Kinyondo, kaenda shule ya River Boys. Baada ya hapo kajihusisha na kutangamana na jamii, kaanzisha foundation yenye inaitwa Ustawi Mashinani Foundation. Ndio. Kwa hiyo ina miaka kama 2 hivi sasa. Ndio. So nimekuwa nikijihusisha na vitu tofauti katika jamii. So in short naweza kuambia Peter Kenga ni mtu wa watu. Mtu wa jamii. Mtu wa jamii. Ustawi Mashinani, pengine kitu gani ambacho kilikupa msukumo mpaka ukaamua kuanzisha hii Ustawi Mashinani? Kilichonipa msukumo brother, juu niliketi nikaangalia tu jinsi venye nje ya maisha ilivyo. Ndio. Maisha venye inapeleka vijana, na most of the time vijana wengi walikata tamaa na hawana mahali pa kuanza, na kama venye nimesema wamekata tamaa, so wameketi tu kukubali, wamerelax. Ndio. So nikaja na wazo la kuleta vuguvugu la kuleta vijana pamoja. Na njia moja kuleta vijana pamoja pia ni kusaidia jamii. Ndio. Tukisaidia jamii, foundation inakubalika na kila mmoja anapata na ile ari ya kutaka kujiunga na hao vijana. Hivyo polepole ndo tukaanza hadi hapa tulipofikia. Okay. Yapo mashirika mengi ambayo huwa yanaibuka, lakini sio kwa ajili ya kusaidia jamii. Picha nje tunaona anasaidia jamii, lakini kwa ndani wako kibiashara zaidi, aidha kwa kutafuta funds kutoka kwa baadhi ya mashirika makubwa. Umesema miaka 2 mmekuwa mkisaidia jamii. Kwa njia zipi? So sisi kama wana Ustawi tulipoanza kwanza, juu tulikuwa tukiwekeza kila baada ya wiki tunatoa pesa. So bank tuko na account, ile pesa polepole ikakua, tukaweza kuchukua na loan pia bank. Ndio. So na katika hii structure yetu ya Ustawi tuko na structure yenye kuna kama ministry hivi zenye serikali inaraniwa. Ndio. Ndivyo Ustawi pia inakuwa run. Kuna Ministry of Health, tuna mambo ya health kwa community, na mambo ya business. So ile kiasi cha pesa tulichochukua bank kule, tukaja katika Ustawi tuko na Minister of Business kule, katika kitengo cha business. So tukatafuta yule jamaa, akatafuta timu yake, wakaenda kufanya tu research ni biashara gani zenye tukianza from scratch inaweza kusonga polepole. At first tulianza kama biashara 3 tofauti. Moja ikakufa na 2 tunashukuru Mungu ziliweza kukita mizizi, na hadi sasa tumeweza kuajiri zaidi ya vijana 10 through Ustawi Mashinani. Na wanapata tu si kingi kile wanapata, lakini ni kidogo. Lakini kinawezesha wao kufanya vitu zao ndogo ndogo majumbani kwao. So ile biashara yenye tuliweza kufanya polepole inaleta pesa, tunalipa deni kule, na sisi wengine tunaendelea kutoa pesa weekly. Na pia tukaja na njia nyingine yenye inakuwa tu kama weekly challenge hivi. Na katika Ustawi tunashukuru Mungu kuna watu yani hii Ustawi iko na tofauti. Kuna watu wako na kazi, kuna watu hawana kazi, yani iko na aina vijana tofauti. Ndio. So tunashukuru Mungu katika wale watu wenye wako na kazi pia wao wanatupigia hela ndefu yenye natusaidia sisi kama wana Ustawi kuweza kuendeleza biashara zetu na kugive back kwa community. Okay. Ustawi na kama watu wangapi sasa hivi? Ustawi na watu 25. Ustawi inadili tu na Rabai peke yake, ama ni Kilifi County, ama ni Pwani, ama ni Kenya nzima? At first Ustawi tulianzisha hapa Rabai, lakini venye siku zinaenda tuko na plans za kuextend Kilifi. Tushatafuta tayari vijana kwa kila
eneo bunge la hii Kilifi, tukaketi nao chini tukaeleza ile planet yenye tuko nayo na tunataka kufanya nini. So na tunashukuru Mungu walikubali, na ni polepole tu itakuwa in each constituency tunaenda tukilaunch ustawi na ofisi yetu na wale wanachama wao kule wajulikane, waweze kuelimisha vijana na jamii kuhusiana na ustawi. Hata hapo pia ni good to go. Ustawi inadilituna vijana ama pengine kuna rika tofauti tofauti, azin tuseme kama ni wamama ama wazee ama ni vijana tu ndo unadili nao? Ustawi inadili na kila mmoja, watoto inadili na wazee, inadili na wamama hadi vijana. Sasa hivi umetuambia kwamba kuna mradi wenye ambao mmekuwa mkiufanya wa biashara ambazo zimekuwa zikiwanufaisha baadhi ya vijana. Mbali na mradi kama huu, ustawi ni hatua gani ambazo pengine wameweza kuchukua kwa ajili ya kuhamasisha vijana kwenye jamii ya Rabai? Tumeweza kuchukua hatua nyingi tofauti tofauti kuhamasisha vijana katika vitu tofauti tofauti. Juu tumeweza kuleta hizi youth baraza yenye tumeleta vijana pamoja, tunaongelea zile grievances zenye vijana wanapitia na way forward. Tumeweza kuleta vijana through mambo ya sports, talents pia that nurtured through sports. Na vijana wengi wako na talents, lakini venye sifuatiliwi zile talents zinaenda sikipotea, ndo nasikia mtu mwisho anaishia kwa wizi ama anaishia tu kufanya kazi nyingine yenye angeendelea na ile pengine mpira kwa nurtured ingekuwa amefika mbali. Unaamini katika hii kauli kwamba vijana ni viongozi wa kesho? Vijana sio viongozi wa kesho peke yake, vijana ni viongozi. Yaani kimimi naweza sema vijana uongozi wetu unaanza leo. Leo. Ukimaanisha kwa sababu kuna baadhi ya vijana ambao wanalalamika wakisema kwamba asilimia kubwa ya nafasi bado zimeshikiliwa na wazee. Vijana tupo, tumesoma, lakini hatupati zile kazi. Mpaka takwimu zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wanapigwa sana na depression ni vijana. Shule wamekuwa wakiambiwa kwamba ni viongozi wa kesho, lakini wakija nje mambo ni tofauti. Kweli hiyo kimimi ninaweza ijibu hivi brother, juu kweli vijana tumetengwa, lakini in another way pia naweza sema tumechangia pakubwa sisi vijana kutengwa. Juu kwa sisi vijana tuko na mentality kuwa vijana tukiitwa kuwa engaged hivi mpaka kuko na mentality ya pesa, yani mambo ya hizi chambi wanaita, na vitu zingine huwa ni mambo ya opportunities brother. Watu huitwa pamoja kwa sababu ya mambo ya opportunities. Lakini unakuta we as youth tumepuzia vitu kama hizo. Na pia ukiangalia pia kwa mambo tukisema uongozi mbaya, kweli tunaweza sema labda uongozi ni mbaya, lakini sisi kama vijana tumechukua hatua gani? Juu wajua safari ya kesho upangwa leo. So hatuwezi sema huu uongozi ni mbaya na tutakutana kwa bado tutaongozi mbaya, na sisi kila siku tukiamka ni tunakutana tu maskani, tunashinda na stories za vijiweni. Wengine hatuna kura, hatufuatilii mambo ya siasa. Ukiuliza mtu mambo ya siasa anasema mimi sijihusishi na siasa, na ukiangalia kama maisha ya sasa siasa ni kila mahali brother. Ile hata kununua mkate, ile ukienda sema mkate umepanda, maziwa umepanda, hiyo ni siasa tayari. Siasa si lazima mtu apande juu ya jukwaa ile anataka kiti fulani nini. Mimi naweza sema hii daily life yetu ni siasa tayari. So it's high time sisi kama vijana tujitokeze. Kuna trend sasa nasema vijana tuwe kadi. So ningependa kuwaje vijana tuwe kadi, tuchukue kadi. Na sasa ukisikia tu kuna mkutano wote usipuuzie. Yaweza kuwa ndio opportunity yako kwenda kufaulu, ama sisi kama vijana tunasema kuomoka. So tusipuuzie, uwezi jua. Ndio kweli. Unadhani kutojihusisha kwa vijana ama ni vijana wamekata tamaa ndio maana wengi hawajitokezi hata kwenye kujiandikisha kupiga kura? So hapa hiyo iko kimara mbili. Juu hapo pia nitasema pia huu uongozi wa wazee si mzuri vile. Juu huo ndo umependekeza paka vijana wengi wamekata tamaa, paka hata hichi kizazi kinachokuwa kinaona tu wale watu wao makamu hawafuatilii mambo ya siasa. So wanao wanaona tu siasa haina maana. So hiyo it's a 50-50 kote huku kwa uongozi wa wazee
umefail kiasi, na vijana pia wako na hiyo mentality hiyo bado wanakuwa nayo. So it's high time wazee wabadilike, walete vitu kitofauti na vijana pia tuwe na taswira tofauti Okay. na kuchukulia mambo. Hapo kwenye wazee kubadilika, wanabadilika vipi? Pengine unaweza kuwa na hiyo picha uweze kutuchorea. Kwa wazee kubadilika ni kuhusisha vijana kwa mambo mengi yao, miradi yao. Ndio. Na hizi public baraza zao wahusishe vijana. Okay. Na wahakikishe pia hizi job opportunities nyingi wasaidie vijana, juu most of the youth pia wako mitaani hawana kazi. So waje na njia tu, hata kama mtu hutamwajiri lakini njoo na njia yenye atakuwa busy, asiketi tu bezi ama sketi kijiweni. Ila asubuhi mtu ako busy, ana tu kitu chenye kinamkibizi, hata kama ni waje tu na mfumo wa mimi naweza sema tu waje na kama juu Rabai kuna viongozi wengi. Ndio. Kuna makampuni na kuna watu tofauti, so wanaweza kuja tu na kama kicontact hivi ya kuleta vijana pamoja. Waangalie ni swala gani lenye linatatiza, juu mimi naweza angalia ile soko la Mazera pale. Ndio. Ni chafu sana na vijana wengi hawana kazi, so tunaweza angalia tu viongozi waje waangalie, watafute kama tu vijana hata 50 wasafishe ile soko. Iko tu kama kitu ya contract ya miezi 6, kila baada ya mwezi waende kusafisha, wanapata chochote. Hiyo pia si kama hakuna. Okay. Ama vipi ndugu? Kweli. Unakaa una mawazo mengine mazito sana ambayo pia ni mawazo yanaweza kachangia kwenye miradi na maendeleo. Nashukuru. Ushafikiria kuingia kwenye siasa? Kwa sababu watu wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Hiyo mambo ya siasa kama vile nimesema, siasa ni maisha yetu ya kila siku. Ndio. So kila siku tayari mimi niko kwenye siasa, so pengine panapo uzima Mungu akituajalia, inshallah mbele huwezi jua. Okay. Mungu ni mengi. Kweli. Inshallah mbele huwezi jua, zingatia hilo. Lakini pia Ustawi Mashinani watakuwa na moja ya shughuli yao ambayo watakuwa naifanya, itakuwa ni tarehe 27. Tarehe 27 mwezi huu wa 6. Okay, mwezi wa 6. Itakuwa pengine inafanyika wapi na dhamira ya kufanyika kwa shughuli hii ni nini? Hiyo shughuli inafanyika kwa uwanja wa Lugwe hapa Rabai constituency. Inaitwa Rabai Youth Voices Open Forum. Malengo na dhamira ya kufanya huo mkutano ni kama vile nimesema brother, kuna aina tofauti ya watu. Ndio. Na vijana, sisi kama vijana, wewe unapitia shida tofauti na mimi napitia shida tofauti. Na tuwezi sema kila siku tunalaumu uongozi ni mbaya na hakuna hatua yote tutakayochukua. So tukaja na idea sisi kama vijana, it's high time sasa tuje pamoja, juu ukiangalia most of the youth wengine wanalalamika heartbreak za mapenzi, wengine maisha ni magumu, nyumbani wanakatalika, kazi hakuna, yani kila sekta kuna malalamishi. So tukaona it's high time sisi kama vijana, juu kama sahii tunatoa malalamishi, lazima tuna muongozo, juu tukija pamoja sisi kama vijana, tukisema tunatoa pengine malalamishi kadha wa kadha, after hapo tunafaa tuangalie. So tumesema pengine hii system si nzuri, vijana wako kazi, most of the youth yani hawataminiki. Tunaangalia sasa tunafaa tufanye nini, what's the way forward. Sisi kama vijana tunafaa tu identify zile shida na pia to identify the way forward. Then after hapo pia tunapanga kualika different stakeholders waje wawe pale, wasikie zile grievances za vijana, then tuwasikie on their side watasaidia vipi vijana. Okay. Then sisi kama vijana Ustawi tupush juu. Kivengine naweza sema Ustawi tuna act kama bridge, daraja hivi through vijana na opportunities. Tunawalink vijana na opportunities. Na another way ile pia itakuwa mkutano wa kuleta pamoja viongozi na vijana wa Rabai na makampuni na organization tofauti waje wasikie zile shida vijana wanazopitia na jinsi gani wanaweza kuitatua. Okay. Mkutano unatarajiwa kuanza kama saa ngapi hiyo siku? Mkutano unaanza kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 10 jioni. Okay. Na wanaofaa kufika ni watu wa Rabai pekee? Watu wa Rabai, lakini hata kama kwa Kilifi na
coast at large. Tunakualika siku hiyo uje utangamane na sisi vijana wa Rabai, uje to experience kwa mkutano juu si mkutano peke yake, pale kutakuwa na different kind of people. Ndio. In another way pia pale watu wanakuja ku meet na wajua different kind of minds zikimingle, hapo new ideas zinakuwa generated. Ndio. So huwezi jua itakuwa nani amekuja pale, opportunities pia zinaweza tokea pale. Okay. So ninaweza tu kurai vijana wenzangu to tell a friend kuhusiana na mkutano on 27th June. It will be on a Saturday. Usikose juu njia ya kwanza ya kukataa ama ya kutaka uongozi mbora ni kuwajibika, na njia moja kuwajibika ni kufika kwenye mkutano tarehe 27. Okay. Shambiwa tarehe 27, kisha kwamba unamwambia rafiki amwambia rafiki kwamba Ustawi Mashinani wana jambo lao, na hili jambo linahusu jamii kwa sababu wao wako kwa ajili ya jamii. Dakika moja tukiwa tunamalizia na kuondoka, nikupe uweze kuongelesha vijana kwa dakika moja. Na ningependa kuchukua hii nafasi kurai tu vijana wenzangu, ijapokuwa mkweli maisha ni magumu, lakini pia tusiapeleke venye maisha yenyewe yanatupeleka. Tuwajibike, tujitume, tumweke Mungu mbele na kila kitu kinawezekana. Ni tu a matter of time na uvumilivu. Hicho tunaweza ambia tu vijana wenzangu, na mchukue kura bana. Mchukue kura. Shukran sana Mr. Peter Kenga bana kwa time yako, imekuwa nzuri, imekuwa tamu, lakini nataka tuimalizie hapa. Kuna baadhi ya maswali fulani matatu tu hivi ambayo yana utata. Naomba tu tujibie tukiwa tunaondoka. Maswali ambayo watu wangetaka kujua kuhusiana na Kenga na Peter Kenga. Swali la kwanza, kitu gani ambacho watu hawajui kuhusu Peter? Wanadhani wanajua lakini hawajui kuhusu Peter. Hicho pengine naweza kuambia watu wengi wanadhani kuwa Peter Kenga anasaidia jamii, hapo na malengo yake, lakini sivyo. Mimi nasaidia jamii kwa sababu napenda watu wangu, na naamini tu mwenye amenipa kiti ndo amepeana kumbi pale, na maisha ni kama dai, siwezi jua nani atakufa kesho yake. So ninamsaidia leo, huenda yeye ndo akawa msaada wangu wa kesho. Okay. So sikuwa nasaidia mtu kwa sababu nataka kuwa nani wala kitu fulani. Okay. Ni upendo tu uko ndani ya moyo wangu. Okay. Swali la pili, kitu gani ambacho hata uwe na pesa vipi huwezi nunua? Siwezi nunua. Siwezi nunua jezi ya Man U. Siwezi nunua jezi ya timu. Hii imenipata off guard bana. Watu wa Manchester next season ni yetu. Wewe ni mtu wa Arsenal. Kwa hiyo kwenye UEFA na Premier gani ambayo ulikuwa umeitilia mkazo? Premier ndo tumeenda nayo. Swali la tatu, ni tabia gani ambayo Peter umestruggle kuiacha? Hii tabia umekuwa nayo toka ukiwa mdogo, una struggle hii lakini nakataa. Naweza sema tu tabia ya kimimi, sio swali gumu kwa, lakini naweza kuambia tabia tu ya mimi hiyo si tabia, yani naweza sema tu nimekataa kuacha kushabikia Arsenal. Tangu mimi ni mtoto nimekuwa napenda tu hiyo timu. Nani alikufanya ukashabikia Arsenal? Nilikuwa tu siku moja, kuna kazini yangu fulani anaitwa Franklin, alikuwa anashabika tu Arsenal. So siku moja kanishukua tukaenda kuangalia ball kwa hizi mabanda. Ndio. Nikakuwa tu obsessed na vile Arsenal wanacheza mpira wao. Ndio. Nikapenda tu ile timu juu hiyo siku alishinda na jinsi walicheza game yao. Kasema kuanzia usiku mimi nami ni shabiki wa hiyo timu. Sasa World Cup inakuja. Nitajie timu yako moja ambayo unaona inaweza ikachukua ile kombe. World Cup. Naona England iko on a better position. England. Sawa, shukran sana bro bana kwa time yako. Sisi tukiwa tunaondoka, kuna wale ambao wangependa kukufuatilia kwenye mitandao, pengine Facebook, Twitter, Instagram, wakitaka kukufuata wanakupata vipi? Kwangu mimi mwenyewe binafsi Facebook ni napatikana kwa Peter Mupe Kenga, na Instagram pia ni hiyo Peter Mupe Kenga, na kwa Ustawi Mashinani Facebook wako na page Ustawi Mashinani Foundation. Vile Instagram wako na account ya Ustawi Mashinani Foundation, na hata TikTok
wako na account of Ustawi Mashinani Foundation. So katika hizo account tumekuwa tukipanga zile activities zetu na program zetu. So ningependa tu kurai wana Kilifi, ukipata muda pitia uone nini tumekuwa tukijihusisha nacho. Okay. Imekuwa tamu, na hapo ndo tunafungia bana. Fanya hivi, hakikisha unafuatilia mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupatana na exclusive nyingi kama hizi. Leo ilikuwa ni zamu ya watu wa Rabai toka pande za Mwatsama, tukiwa na Mr. Peter Mupe Kenga. Kesho unataka kujua ni nani, wewe pia unaweza ukatuambia nani tumfuate kupitia hapo kwa comment section. Mimi naitwa Dula wa Ghetto. Shukran sana.